Masaibu ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli yanaendelea kutokota. Hii ni baada ya familia ya mwakilishi wadi wa Dela kaunti ya Wajir kuelekea mahakamani wakimtaka bosi huyo wa polisi kumwasilisha Yusuf Hussein mahakamani. Hii ni baada ya Hussein kutekwa nyara siku nne zilizopita alipokuwa ameabiri taxi hapa jijini Nairobi. Dereva alishuhudia tukio hilo ameelezea matukio yalivyojiri, anavyoarifu mwenzangu Rutsar Mwei Chesenge. Mimi ni mtu wa taxi. Wambua Kioko, dereva wa taxi aliyeshuhudia jinsi Yusuf Hussein, mwakilishi wadi wa Dela County ya Wajir, alivyotekwa nyara Septemba tarehe 13 mwaka huu, amesimulia. Hussein alikuwa ameabiri gari lake kutoka mtaa wa South C, Nairobi, akielekea Pangani jijini Nairobi, wakati magari mawili aina ya Prado yaliwakinga katika barabara ya Lusaka. Prado ya white ilikuwa to the right. Ilijaribu kuniingia. Ile kuniingia nikashindwa kwa vipi, kwani kwa nini inaniingia na mbele yake hakuna gari? Like 70 meters from the roundabout ndio hiyo kitu ina happen. Kidogo kidogo ndo nilisikia another black Prado ina hoot. Pipi pipi pipi. Alilazimika kusimama na hapo walitoka watano, waina wakakuja kwa passenger seat na mmoja akakuja mbele ya saidi ya kwangu kwa dereva akanishikia gun. Hao wengine vile walitoka walikuwa nainua to the west, they had some guns to the west. Sasa vile walikuja hivi walimchukua ule jamaa nilikuwa nimebeba, haraka haraka wakamuingiza kwa ile Prado yao. Baadaye aliamrishwa kupeana simu yake na baada ya dakika kumi alienda kwenye kituo cha polisi cha Industrial Area kupiga ripoti. Baada ya kukagua gari lake kufuatia tukio hilo, Wambua alipata simu ya Hussein ambayo anasema alirejesha kituoni humo. Familia ya Hussein imeeleza kudhalilishwa na taarifa za kupotea kwake. The family has undergone a lot of anxiety because Honorable Yusuf was a family man with four families. Walisimulia jinsi juhudi zao za kutafuta usaidizi kwa asasi za kiusalama hazijafua dafu. Now the fourth day running, we have not got any information from the security agencies. Wakizungumza nje ya mahakama ya Nairobi, wakili wa familia hiyo kwa ushirikiano na wawakilishi wadi wa kaunti ya Wajir waliweka ombi kwa mahakama wakitaka kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli na mkurugenzi wa upelelezi wa jinai Amin Mohamed kujibu aliko kiongozi huyo. We have filed a petition for the habeas corpus for the production either life or death of the honorable member of parliament. Masengeli anakabiliwa na kesi nyingine ya kujibu waliko ndugu wawili wa Kitengela na mwanaharakati Bob Misheni Njagi waliotekwa nyara Agosti tarehe 19 na watu wanaoaminika kuwa polisi. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.